Saumu, nisamehe leo ili nijisamehe mwenyewe kesho. Ulipofika wakati ukaamini mapenzi yanatakiwa kuwa ni sehemu ya maisha yako, ukanichagua Khan, mimi kama kipande cha kukamilisha sehemu hiyo. Saumu, ulinipenda na imani yangu inaniambia mpaka muda huu na waandikia haya walimwengu, basi mimi bado nipo kwenye siti ya gari ya moyo wako, bado hujanishusha. Ukanipa anachotakiwa kupewa mwanaume kamili, ukaninyima kimoja tu, nacho ni uhakika wa kukuacha. Ndio, mapenzi ni jambo moja katika mambo muhimu na wajibu kwa mtu. Mimi nilisahau kuwa sitopendwa kama mimi sipo tayari kupenda wengine na kuheshimu hisia zao. Uliniomba nifanye yote Saumu, ila nisijihusishe na mapenzi na wanawake wengine. Ukataka niwe mmoja kwako kama Adamu ili uishi kama Hawa wangu. Ambacho kujua ni kuwa mimi ni mwanaume kwenye sayari ya dunia na sio peponi Saumu. Mimi ni mmoja wa wanaamini kuwa mwanamke mzuri ni yule ambaye sijamgusa. Nikakuibia upendo wako, nikaenda kuweka mnadani kwa wenye jinsia kama yako. Washenzi wale wakakushusha bei, wakanunua kwa gharama ambayo naogopa kukutajia. Jina langu lilikosa ladha mdomoni mwako, ukaniomba miaka miwili siishe uniite mume wako. Angalia nilichokufanyia sasa, mimi mtarajiwa wako. Machozi nilokuahidi nitakufuta, mimi ndo nimeyafanya yatoke. Dada yako Arab, rafiki yako Salma, ndugu zako hawanitaki tena. Ni kama nimwaulia ndugu yao huku akiwa wanamuona. Ahadi zako za kuota kufa kwa ajili yangu ndo naziona leo Saumu. Uliniambia katika hali ya mapenzi, mimi nimegeuza maneno hayo kwenye hali ya majonzi. Mtu gani mimi? Muda huu unaandika haya, sioni wapi pa kupita ili nisionekane mbaya. Natamani uje uaminishe watu kuwa mimi sio mtu yule unayemfikiria. Mimi nilikupenda, ila ujana ukanipenda sana. Natamani uje Saumu. Najua kuna washenzi ndani ya familia yangu. Walikuletea taarifa kwa yule unayempenda na kumuona keki, basi yupo na mtu ambaye ni sambusa ya nyama. Sio kweli Saumu. Hao ni wanafiki waliotumwa kupoteza ladha katika penzi letu. Ila Saumu, nikwambie leo najichukia. Hakuna nilichokosa kwako. Leo nimekukosa wewe mwenyewe. Najichukia wallahi. Wewe mwanamke wa aina gani? Malaika gani alivaa mwili wako akaamua kuishi na baladhuli mimi? Nitamfuata nani kumwambia tena nampenda alafu niwe na maanisha? Picha yako itaondoka lini kichwani kwangu ili nijue kwa sasa naweza kupenda tena? Na uhakika gani kuwa sitomuumiza mwingine kama wewe? Vipi kama nikimpata wa namna yako na wale waliosababisha kwako akawa bado hapo? Sintarudi ule ule wanaume wangu tena mimi jamani? Saumu, wananisema kuwa eti ningekuwa nakupenda nisingekuacha uende. Wana maneno mabaya sana ndugu zako na rafiki zako. Saumu, sawa, nitakuja kuongea na wewe. Nitakusomea haya na mengine nitakayoyaandika ili dunia inijue na wanaume wasiwe kama mimi. Nimeambiwa mara kwa mara wewe unataja jina langu. Sijajua ni lile la mume au kwa mara ya kwanza umetamka jina nilorithi kwa wazazi wangu. Kama kuna kitu kinaniuma ukiacha kukusaliti, basi ni kuzuiwa nisifike nyumbani kwenu. Nisamehe. Nisamehe mimi leo ili nijisamehe mwenyewe kesho, kwa sababu nilistahili kuwa mume, ila sikustahili kuwa mume wako.